Ili jasho, nani maji? Kama jasho. Mm, ina tukoe. Ni sema ya juu tu mama. Pole sana. I can imagine maumivu. Ndio wana kusaidia. Kitu cha mwanzo niliuliza macho yapo? Naumwa macho. Nikasema macho yapo ya huyo binti? Nasema macho yapo. Pole sana. Unajisikiaje lakini? Aina mapenzi nini? Labda wewe ulikuwa unampa mapenzi sana. Hapana, ni hali haki yake. Mjana na mzazi kwa nasio mapenzi yanastahili. Lakini hili swala la uamuzi wa jinsi sio sahihi. Ah, sio. Ni la kinyama, halielezeki na kwa kweli ni aibu kwa mwanamume kufanya kwa wanaume wenzake kufanya kitu kama hicho. Na kama alikuwa anakupenda sana mngeungua nyote. Akawaka moto, akawasha na yeye akafa. Sema kweli darling tunapendana, mimi siwezi kukosa. Sasa mtindo huu sio ni unyama huu. Na jambo kama na tuliruhusu. Hatuliruhusu hata kidogo. Jana tu niliposikia taarifa kutokana kwa mheshimiwa waziri wa afya. Sikulala. Kwanza nililia nikajaza machozi kwenye mto wa buniki wa hotelini. Saa ile ile nikamtafuta waziri, naibu waziri wa mambo ya ndani. Mheshimiwa Masauni. Nikasema mheshimiwa Masauni katika hii huyo mtoto sijamwona, sijapata zile kitu kwa sasa. Nikasema saa hizi asilale askari wa aina yoyote popote alipo. Huyo kijana lazima patikane. Walipokuwa wanasema sijui nikasema tutakwenda sambamba na mtu. Na huko niko bara huko ndakwenda kwa Magufuli. Nikafuatilia maswali. Itakuwa ni ujinga. Hawezekani wanaume wanafanya kama mazoezi ya kufanya ukatili kwa kisiwa cha Zanzibar alafu kwa wasichana. Mwanamke amekuwa kama ni kitu cha mwisho cha kuchezea kufanywa majaribio. Akasema katika hili silali. Bahati nzuri baada ya kumpata mheshimiwa waziri nikatafuta watoto wangu akatafuta simu ya mheshimiwa Masauni. Nikatafuta kila pala mheshimiwa Masauni akasema sasa hivi napiga polisi. Nikasema na hao polisi nataka kuzungumza nao nipe mimi nipate kujua ulimpa nani kazi na kufanya. Kwa hiyo tukahakikisha kwamba jana ile ile na ikuchukua round ile kijana akakamata. Yuko ndani. Shamsikia mama. Kwa hiyo sala sio lako pekee yako ni la kitaifa. Hatutaki tumechoshwa na masuala ya lugha ya kunyanyasa watu. Sasa unyanyaso wa kawaida ubakaji na ulawiti na nini umeanza? Unaanza sasa mwili moja kwa moja. Ana kwa ana. Mimi kweli kwa hiari yangu mheshimiwa daktari natafuta huyu kijana nimpate. Nichemshe maji kwenye chupa nimwagie aone maumivu ya moto yapoje. Natamani nifanye hicho kitu. Alafu nitasema tunachukua haki sheria mkononi. Sheria mkononi zina kipimo chake. Mimi kama mzazi na mimi nikijichoma kidogo hapa na hangaika kwenye mkono. Siwezi mtu anapikwa.